usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Wakati watu wapo kwenye machungu makubwa kabisa baada ya aliyekuwa mke wa meneja wa Diamond Platinum Babu Tale kufariki dunia, moja ya tukio ambalo limezua sitofahamu kubwa kabisa au limeacha maswali mengi sana kwa watu ni tukio la meneja wa Diamond Platinum au meneja anayefahamika kwa jina la Salama SK kukataa mkono wa Harmonize, ambapo wakiwa katika msiba wakati wa kusalimia salimia pale ndugu na marafiki, basi Harmonize akawa amesogea mpaka sehemu ambayo Salama SK yupo ili aweze kumpa mkono, lakini Salama SK akaonekana kukataa na kurusha kwa pembeni zaidi. Hasa mpaka saa hizi ni tukio ambalo limeacha sitofahamu kubwa kabisa, na kitu ambacho kimewashangaza sana ni kwamba kwa nini Salama SK ameweza kufanya tukio hili kwenye msiba, na kwa nini alishindwa kuacha bifu zao pembeni ili tu usiku ipite. Sasa hili tukio limeweza kuibua maswali mengi sana kuhusiana na bifu kubwa ambalo lipo kati ya Salama SK na Harmonize, na mpaka sasa inaonekana kwamba bifu lao limekuwa kubwa sana na haijulikani sababu kubwa ni nini. Sidhani kama sababu ya Harmonize kuondoka WCB ndio sababu kubwa iliyopelekea mpaka bifu lao liwe kubwa kiasi hichi. Nahisi kuna mambo mengi kabisa ambayo yamejificha, ambayo yapo chini ya pazia. Hasa sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, pia usisahau kuacha komenti yako hapo, kutoa ushauri wako au kutoa maoni yako kuhusiana na tukio la meneja wa Diamond Platinum Salama SK kukataa mkono wa Harmonize. Asante na karibu tena.